na hao wafungwa wa dhambi, Yesu leo anasema anaweza akakutoa kwa hiyo shida yako ambayo ulionayo. Shida yako ni dhambi, na akikuondoa kwa dhambi zako utakuwa kiumbe kipya, utageuka na kamwe hautakuwa vile ulivyo. Kwa hivyo unafaa ujue shida yako ni dhambi, na sote tumetenda dhambi. Actually maandiko yanatuambia kwamba kitabu cha Warumi 3:23 kinatuambia kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama tumetenda dhambi sote, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, ni nani anaweza kusema hajatenda dhambi? Ni nani anaweza kusimama akajipiga kifua, mimi sijatenda chochote? Atakuwa kama yule Mfarisayo. Biblia inasema watu wawili walienda kuomba, mmoja Mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akaenda akaomba akasema, Mungu unanijua mimi ni mtu mzuri, unajua mimi natoa sadaka kila wiki, naomba kila siku, mimi sio kama yule mtoza ushuru, mimi sio kama yule Zakayo. Alafu akajipiga kifua na kujisifu na kusema mimi ni mtu mzuri. Lakini pale kando mtoza ushuru akainamisha kichwa chake akasema, Mungu hata sifai kukuangalia, nasikia mimi ni mwenye dhambi, niokoe nafsi yangu, nisaidie hii leo. Na kuambia yule mtoza ushuru alitoka pale amefanikiwa kuliko yule Mfarisayo. Hii leo usiwe kama Mfarisayo, usiwe yule mtu wa kujipiga kifua na kusema hey, angalia vile mimi ni mzuri. Hakuna yoyote mzuri, ni Mungu ndio mzuri peke yake. Wale wanasema mimi sihitaji kukombolewa, basi wao ni waongo. Yesu Kristo alisema sote tumetenda dhambi, hakuna mzuri isipokuwa ni Mungu. Na maandiko yanatuambia kitabu cha Efeso 2:8-9. Efeso 2:8-9 inatuambia ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa sababu ya matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Kwa hivyo inamaanisha sio kwa sababu ya matendo yetu tunaokolewa, sio kwa sababu ya kuenda kanisani tunaokolewa. Waweza okolewa hata usiwahi kanyaga kanisa siku moja, waweza okolewa hata usiwahi tena tendo moja la maana, lakini umekombolewa. Lakini nacho nikuambie, matendo sio kile kitu ambacho kinatufanya tuokolewe. Matendo ni mazuri, baada ya kuokolewa utapata zawadi mbinguni, lakini matendo yako hayakuokoi. Hiyo ndio kitu watu hawajawahi jua, na noanda kila siku wanadanganywa, wanajaribu kutoa hii na kutoa ile. Pastor, niambie kama ya kwamba mimi naenda mbinguni. Ndugu yangu, hakuna mbinguni utaenda kwa sababu ya matendo yako. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Na hii leo nimekuambia kuwa wewe ni mwenye dhambi. Hiyo ni jambo ya kwanza, wewe ni mwenye dhambi, na ukishakubali shida yako basi utapata usaidizi. Ukikubali shida yako, kupata usaidizi ni rahisi. Ukikubali, kwa sababu watu wagumu sana kuhubiria ni wale wanafikiria wameokoka. Wale watu ambao wanafikiria wameokoka, hao ndio watu wagumu sana kuhubiria. Lakini yule tayari ashajua, mimi yenyewe niko pabaya, mimi nahitaji ukombozi, huyo already ako step 1 ya kukombolewa, ako step 1. Kumbuka maandiko yanatuambia Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama unajua mimi ni mwenye dhambi, basi nafaa kuenda mautini, nafaa kufa mimi. Lakini maandiko pale mbele ametupatia habari njema, inakuambia lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu.
karama ya Mungu, yani zawadi ya Mungu ni uzima wa milele, unapatikana kwake Yesu Kristo. Haupatikani kwa mazuri ya tunayotenda, haupatikani kwa kutoa sadaka, haupatikani kwa kwenda kanisani, haupatikani kwa kusaidia maskini. Unapatikana kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Huo ndio uzima wa milele. Na Yesu Kristo alisema, nimekuja hapa kuwaletea habari njema. Nimekuja kuwaletea habari njema. Na hii habari njema ni nini? Habari njema inapatikana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Ni kujua jinsi Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Jinsi Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na ukiisikia hii habari njema, ukiisikia hii habari njema na ujue, Yesu alikufa kwa sababu yangu. Alikufa kwa sababu yangu. Kwa nini singejifilia mimi? Yaani nilifaa kupokea mshahara wa dhambi. Nilifaa kuwa kwa ule msalaba nikikufia dhambi zangu. Lakini Yesu akaniambia, shuka. Shuka, wacha mimi nikufe kwa sababu yako. Wacha nijitolee kwa sababu yako. Nikulipie deni yako ambayo ni ya dhambi, ambayo ni deni ambayo wewe ulifaa kubeba mwenyewe. Akakwambia, wacha mimi nitakufa kwa sababu yako. Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema, ndugu yangu, hiyo ndiyo habari njema. Na ukisikia hii habari njema, sio kusikia tu, bali ni kuelewa. Watu wengi wanasikia habari njema lakini wasielewe. Wasielewe ni jinsi gani hii Yesu alikufa. Ni jinsi gani hii Yesu alikufa? Maandiko yanatuambia kuwa Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Kila mtu anajua Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Kwa sababu gani? Maandiko yanatuambia kitabu cha Waebrania 9:22 ya kwamba bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Kwa hivyo kumaanisha Yesu alipomwaga damu yake kwa msalaba ilikuwa ni kwa sababu ya kupata msamaha wa dhambi. Yaani Yesu alimwaga damu yake ili tupate msamaha wa dhambi. Kwa sababu bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na mtu mwingine ataniuliza, lakini ndugu yangu, hebu niambie, kwa nini inabidi Yesu amwage damu yake? Kwani hii damu hatuwezi pata msamaha wa dhambi kwa njia nyingine? Hakuna njia ya mkato bila kumwagika kwa damu. Kama Yesu angenyongwa, hatungepata msamaha wa dhambi. Kama Yesu angezama kwa maji na akunywe maji akufe, hatungepata msamaha wa dhambi. Maandiko yanatuambia kwa sababu gani damu ni ya muhimu. Hii damu Yesu alimwaga kwa msalaba ni ya muhimu sana. Damu inabeba kitu fulani spesheli. Na maandiko yanatuambia kitabu cha Walawi 17:11 ya kwamba uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Na tumepewa hii damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho ya nafsi zetu. Kwani ni damu inayofanya patanisho kwa sababu ya nafsi. Unaona? Kwa hivyo kumaanisha Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba ili tuweze kufata patanisho kwa sababu ya nafsi zetu. Patanisho na nini? Kupatanishwa tena na Mungu, kuletwa tena karibu na Mungu, kwa sababu tulikuwa tumepelekwa mbali na Mungu. We were separated kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi. Sasa hii damu kumwagika kwa msalaba ilikuwa inatukaribisha pamoja na Mungu. Ndivyo Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba, kwa sababu damu inabeba uhai. Kumaanisha Yesu pale kwa msalaba, kila tone ambayo alikuwa anamwaga ya damu yake ilikuwa ni uhai wake alikuwa anamwaga, ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Ili yoyote atakayemwamini apate uhai. Na ndugu yangu, dada yangu, najua unauliza, mimi nataka kupata huo uhai, nitaupokea vipi uhai? Nitaenda Kaivali niende nikateke damu ya Yesu? Nitaenda mahali fulani niende na kikibuyu fulani nikateke hii damu? Ama nitapokea vipi? Maandiko yanatuambia vile tunapokea.
yachomeka. Maandiko yanatuambia vile tunapokea hii damu, vile tunapokea uhai ni kwa njia ya imani. Tunaambiwa tunapokea kupitia kwa njia ya imani. Na imani, kuna watu hawana imani. Watu wanasema, oh, kwa kweli mimi sina imani. Mimi nataka kupata imani. Kumbuka Yesu alisema, kama imani yako ni ndogo kama haradali ama mustard seed, utaweza kuambia mlima utoke hapa uingie kwa bahari na utaingia. Yani Yesu anaangalia tu uwe na imani. Lakini wengine wanasema, mimi sijui nitapata vipi imani. Nataka kuwa na imani sana ili niweze kupokea uzima wa milele. Maandiko yanatuambia vile unapata imani. Kitabu cha Warumi 10:17, maandiko yanatuambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyojaa kwa moyo wako. Wewe vile unavyosikiza ndivyo unavyopata imani. Maandiko yanatuambia ni kweli. Tutapata imani na tutakuwa watu tofauti. Tukiwa na imani tukiamini Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, basi hiyo ni imani. Na tukiamini tunakuwa viumbe vipya. Imani ni kitu cha muhimu. Na imani ni kuamini kitu ambacho haujakiona, lakini ulisikia na ukasikia na ukasikia na ukainvestigate na ukajua na ukaamini. Kwa mfano, nani anaweza kusema kwa nini unaamini mamako ni mamako? Je, ulijiona ukizaliwa? Hata na unajua vipi kuwa huyu ni mamangu? Waweza kufa naye, waweza mchangia, waweza mnunulia nguo nzuri, waweza mtengeneza vile ilivyo. Ni kwa sababu ulisikia na ukasikia na ukasikia na ukapata imani, ukajua kwa kweli huyu niliyemsikia mara nyingi akizungumziwa kuwa ni mamangu, basi huyu ni mamangu. Na hiyo ndiyo imani. Hiyo ndiyo imani, ndugu yangu. Hatukuwa pale msalabani tukiangalia.